Ningependa kwanza kushukuru kwa sababu ya kupewa nafasi hii ya kutoa vote of thanks. Alafu ni washukuru nyote mliofika kusidi mama yetu. Na shukuru kamati zote ambazo zilipanga. Wale walitoa bidhaa zao, pesa zao. Wale waliomba, wale walituma jumbe za rambirambi. Wale wa jamii hapa, walio kuja hapa kila siku. Kila mtu tunamshukuru. Na tunaomba kwamba Mungu ambaye anaona kwa siri akawazawadi. Na tusikome pale, ukipita hapa, ukiona mzee ako hapa, mwamkue. Kazi yetu haijakwisha. Kwa hivyo, Bwana wabariki. Na hata wale ambao hawako hapa, tunawashukuru in absentia. Asante. Thank you, Pastor Kidome. Wale service providers wa umash, tafadhali, njooni, tunahitaji usaidizi wenu as we start our procession to the graveside.